بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لله الحمد والمنة. katika darsa zilizopita tuliweza kugusia kwa kiasi kikubwa yale yanayofungamana katika darasa ya sira na vita vya Badr. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Ramadhani mwaka 1438, tunaendelea kuzungumzia vita vya Badr. Katika neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa Waislamu ni kuwa tarehe ya Waislamu ina watu ambao waweza kuchukuliwa kuwa ni mfano mzuri kwa Waislamu. Yani sisi ni umma ambao una tarikh, kuna abtal mashujaa ambao walipita katika hii dini na kuinusuru, kinyume na umamul kufur, umma za ukafiri utakuta kwao hakuna tarikh, na pengine kama ipo tarikh ni ya watu waliofanya mambo maovu. Ukienda Ujerumani watamzungumzia Hitler, na akizungumziwa azungumziwa mauaji aliyoyafanya na uhalifu aliyofanya, ni mtu khabith. Ukienda Umarekani utatajiwa watu walikuwa wevi, hawashikiki kwa wevi walikuwa nao. Yani ni mwivi mtu kiasi cha kuwa ajua namna ya kuiba asishikwe. Hii si sifa nzuri. Lakini ukija katika umma wa Uislamu wamzungumzia Hamza radhiallahu anhu, Khalid ibn al-Walid, Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab na wengineo katika masahaba wa Mtume صلى الله عليه وسلم ambao walikuwa ni mfano mzuri kwa kila Muislamu atakayekuja baada yao, na yatosheleza kuwa imamu wao mkubwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulimalizia katika vita vya Badr kuzungumzia yaliyojiri ina ya washirikina kabla ya kuingia katika uwanja wa vita, na namna Abu Jahal alivyoweza kuwateka akili zao na kuwavurumiza katika maangamivu, na wao wakamtii katika hilo. Na tukaahidi kuwa biidhnillahi ta'ala katika kikao chetu cha leo, Allah atuwezeshe kumaliza kwa kheri, tutaanza kuzungumzia makutano ya majeshi hawa au majeshi haya mawili ya upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wa Madina, na upande wa watu wa Makka. Walamma tana al-mushrikun wataraa al-jam'an قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم هذه قريش قد أقبلت بخيلائها وفخرها تحادك وتكذب رسولك، اللهم فنصرك الذي وعدتني، اللهم أحنهم الغداة. ثم صلى الله عليه وسلم ألبوؤنا ثم قريش ولفيتوكيا akaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba: ewe mula wangu, hawa makureish wamekuja na kibri na kujiona na kujifahari kukupiga wewe vita,
na kumkadhibisha mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ya Allah, na kuomba nusra yako ulioniahidi kuwa utaninusuru leo. Allahumma ahnihim al-ghadat, ay ij'al halakahum waqt al-ghadat. Fanya maangamivu yao sasa hivi na mapema asubuhi. Waangamia watu. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ra'a 'Utbah ibn Rabi'ah في القوم على جمل له أحمر إن يكن في أحد من القوم خير فعند صاحب الجمل الأحمر إن يطيعوه يرشدوا. سوزة فهمك وعتبة ابن ربيعة أليكونا فكرة كورجيشة واتوا مكة بلا فيت لكن أبو جهل أكاويزا كوشين لك يكيلي إلي وينجي كتك فيت. Mtume wa sallam alivomuona Utba juu ya ngamia wake mwekundu akasema, ikiwa katika wale watu kuna waheri basi ni yule bali. Na yeye hajui yaliyojiri baina yao. Na lau kama wangelimtii yule basi wangekuwa katika njia ya sawa katika hivi vita. Bi maana wangemtii wakarejea zao wapi? Makka. Wasingeingia katika hivi vita. وعدل رسول الله صلى الله عليه وسلم صفوف المسلمين. تومى صلى الله عليه وسلم akaanza kuzipanga safu za waislamu kwa ajili ya kujiandaa kwa vita. وبينما هو يعدلها وقع امر عجيب. katika hali ya kuweka zile safu sawa sawa kukatokea jambo la ajabu. Mtume wa sallama alikuwa ana kijiti kigongo katika mkono wake. Sahaba Sawad ibn Ghuzayya radhiyallahu anhu alikuwa amejitokeza kidogo mbele ya safu. Na Mtume wa sallama alikuwa amepanga ile safu kisawa sawa. Kinyume na sisi tulivyo leo, hata katika swala yule imamu akiwa yopanga safu, kuna baadhi ya watu hawaridhiki na hilo, waona kama mbaya wacheleweshwa kuswali. Na wapo kati yetu sisi ambao kama hatotoa maneno machafu basi atanungunika huko nyuma. Nakumbuka siku moja hapa naweka safu hapa msikitini, mzee mmoja akaniambia, kwenda weka swalisha wewe nini sasa inaangalia safu. Lakini akurudi tena hapa msikitini, sikumfukuza mimi, nikanyamaza ngatoa hutuba Ijumaa hapa. Watu wote wakajua yeye ndio azungumza kuhusu safu. Na hivi ndivyo watu wa kuzungumza batil huwa wafanya. Usimjibu pale. Ngojea hutuba ya Jumaa itakuwa qala Allah, qala rasulu, qala Allah, qala rasulu, mpaka watamani chimo lichimbike pale uingie ndani hakuingiliki. Wala sikutaji mimi. Mimi si ninasema Mtume wa sallam asema sawu sufufakum la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum. Kwa kafanya jeuri, tajitafuta na jeuri zako. Ule mzee maskini akurudi tena, simjui tena, hata simkumbuki. Lakini alikuwa jeuri kweli kweli. Sijaona. Sasa ikiwa kwenye vita safu zawekwa sawa sawa, hakuna mmoja amesonga mbele au nyuma. Kefu katika swala ambapo kuna amani kabisa. Ambapo wengine hatuna habari na jambo hili. Nimesema tuisoma tarehe ili tupate ibra na mazingatio, si kwa sababu ya kujipumbaza peke yake. Ni kweli ukisoma tarehe wapumbawa wasikia raha namna walivyokuwa masahaba na namna walivyounusuru Uislamu. Lakini na sisi tufanya nini ikiwa wao ni mfano mzuri kwetu sisi? Almuhimu Mtume wa sallam akaweka zile safu. Sawad radhiyallahu anhu akawa amejitokeza mbele. فطعن في بطنه بالقدح. Mtume wa sallama akamdunga kwenye tumbo lake na kile kijiti, akamdunga hivi. Waqala istawi ya Sawad, kaa sawa sawa na safu ya wenzako ewe Sawad. Faqala Sawad ya Rasul Allah awja'tani, umeniumiza tumbo langu, nataka kulipiza kisasi. Fakashafa an batnihi, Mtume wa sallam akafungua tumbo lake akamwambia, na wewe pia nidunge.
وقال استقد فاعتنقه سواد وقبل بطنه. ويصحابة أكم كمبتية متوم السلام أكم بوسو كن يتوم بلاك. فقال صلى الله عليه وسلم ما حملك على هذا يا سواد كتو جاني كميك بلك يا كفنيذي. قال يا رسول الله قد حضر ما ترى فأردت أن يكون آخر العهد بك أن يمس جلدي جلدك. وأنا حالي ليفي سينا وإذا كواوا ميمي أبا nikapendelea kitu cha mwisho kabisa nikifanye ni ngozi yangu igusane na ngozi yako ya Rasulullah, kwa mahaba waliokuwa nao na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadaa lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi khair, tum salama kamuombea khairi. Walamma tamma ta'dilu as-sufuf asdara awamirahu ila jayshihi bi an la yabda'u al-qital حتى يتلقوا منه الأوامر الأخيرة. تومي صلى الله عليه وسلم بعد يكوبانغ صافو زم الصحابة أكوانبيا مسيانزي فيتا فيفيوت كايني إيبو إيبو نيبو إيك مباكا نيوي ميمين ديون تكوى وكوانزا كوابا أمري يكوانزا فيتا كايني إيبو إيبو مليفو. كيشا أكايلكيزا mafundisho ya ajabu ya vita ambao hawajawahi wao wenyewe kuyaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuambia masahaba idha iqtarabu minkum farmuhum, wakikaribia mkiwaona waje hivi watu wa mishale ndio waanze kutupa mishale. Wala tasullu suyuf hatta yaghushukum, musitoe panga zenu, tulieni mpaka wafike waingie katika safu zenu ndio mtoe panga, lakini mwanzo tumieni nini? Mishale peke yake. Kwa hivyo watu wa mapanga walikuwa wamekaa wametulia, mwanzo waanza watu wa mishale, watupe mishale huku waje. Nafikiri wakiwa waje watakuwa wajambio vile ile mishale ya waingia mmoja mmoja, tupa mshale kila anayekuja ala mshale mshale wake mpaka wafike. Na hapa kuna hikma kubwa Mtume za salama ameitumia kivita, kuwa Makureish wao wametumia nguvu sana kuja mpaka kwa masahaba, kiasi cha kufika tayari washafanya nini? Washachoka, bado hawajaanza vita, na ile mishale ishapunguza kiasi fulani ya idadi yao. Sasa wakifika kwa masahaba wao ndio waanza vile vita. Kwa hivyo watakuwa na nguvu ambayo ni mwanzo waanza kuitumia, iko mwanzo mwanzo. Sasa nafikiri waona hikma aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili. Ama washirikina wao pia kama tunavyotaja kuwa wajiona waamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wafanya shirki. Abu Jahal siku hiyo akasema hivi: Allahumma aqta'na lirrahim وآتانا بما لا نعرفه. ايوه مولا wetu huyu ametufanya tukatane sisi ndugu wa moja tukakatana, na akatujia na mambo ambayo hatuyajui sisi. Kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema ahnihimul ghadat, na yeye pia akasema hivyo hivyo, wafanye hao washindwe mwanzo wa vile vita. Abu Jahal ثم قال اللهم أينا كان أحب إليك وأرضى عندك فانصره اليوم. يولي أمباي وامبند زايد بين سيسنا هاوا نا يولي أني كوريذي شوي زايد ليوم نصور. فبابو جاهل في أي تكانيني نصرا هاونا يكساوا كتك الليلات. فبابو سيشانغاي نواتو ليو وكسيما كوا لكن كلا موجة سيما كوكو نحقي. Sasa sisi tunchanganyikiwa, tujui nani yuko kwenye haki. Hata Abu Jahal pia alikuwa yuone yuko kwenye haki. Wacha hao wa leo wana afadhali. Hata Firaun pia alikuwa eti awaambia watu wake ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad. Firaun wewe pia uongoza watu kwenye njia ilonyoka, yeye pia dai. Kwa hivyo akawa ni mwenye kuomba dua kama hii.
Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake akateremsha maneno haya, in tastaftihu faqad ja'akumul fath. Simwataka fath baina nyinyi na hawa nani ambao waridhisha zaidi mbele Allah subhanahu wa ta'ala, mushaona. Wa in tantahu fa huwa khairul lakum, ikiwa mtakomeka baada ya hapo basi ni khairi kwenu nyinyi. Wa in ta'udu na'ud, ukirejea na sisi pia tutarudi. Walan tughni ankum fi'atukum shay'an walau kathurat, kundi lenu na jeshi lenu hilo hata likawa na watu wengi kiasi gani halitawafaa chochote. Wa anna Allaha ma'al mu'minin, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na waumini. Wa kana awwalu wuqud al-ma'raka al-Aswad ibn Abd al-Asad al-Makhzumi, wa kwanza aliyewasha moto wa vita ni huyu bwana aitwaye al-Aswad ibn Abd al-Asad al-Makhzumi. Wa kana rajulan sharisan sayyul khuluq, alikuwa ni mtu mkali sana na ana tabia mbovu sana, jimushriki mmoja. Huyu alijitokeza peke yake akasema, uahidu Allah la ashrabanna min hawdihim, mina muahidi Allah, si wamechimba vidimbwi, mimi nitakunywa pale maji. Au la ahdimannahu au la amutanna dunahu, au nitavunja kile kidimbwi chao kile nkiharibu au nife, lakini mimi nenda. Falamma kharaja, alipotoka na kibri alichokuwa nacho, خرج إليه حمزة بن عبد المطلب رضي الله عنه. حمزة كتوك وانا متوكنا حمزة كتوك. فلما التقى يا ضربه حمزة ولبكتان حمزة كم بيجا فأطن قدمه بنصف ساقه كم كتم قو كوني مؤمون ديو قو كاندو كو بانقواك لبانا سباسي توشا akawa gagaa bado ule ujahilia huko kwenye kichwa chake, kwa mimi hapa kwa nitafika wapi katika kile kidimbwi. Akajiburuta yuafa mpaka akafika kweli kwenye kile kidimbwi, na pale Hamza akatoa upanga wake akamkata kichwa kammaliza. Huyu ndio wa kwanza alianza vile vita, na hii ni alama ya shahari kwa wao, sababu vita vyaanza tu mmoja wao tayari ashaangushwa. Jambo lilofuata al-mubaraza. Mubaraza ni challenge waliokuwa wakitoa wakati ule, kuwa watoka katika jeshi hili idadi fulani na hapa idadi fulani, ama mmoja atoka huku mmoja atoka huku, kisha challenge mmoja kwa mmoja waanze kupigana, wengine wote wametulia. Wakataka mubaraza Makuraish, wa kana hadha awwalu qatl ashala nar almaraka, hivita vimewashwa na huyu bwana wa kwanza kabisa al-Aswad. Baada ya kufariki yule bwana, kharaja ba'dahu thalathatun min khirati fursani quraish kanu min a'ilatin wahida, walivyoona yule bwana ameuawa wakatoka watu tatu katika wale ambao ndio wanaoangaliwa katika jeshi la Makuraish, wale ambao hawa ndio waregea kwao katika vita, na wote walikuwa ni familia moja, ndugu wawili na mtoto. Utba wa akhuhu Shayba ibn Rabi'a wal Walid ibn Utba, wote familia moja wakajitokeza. Falamma infasalu min as-safi talabu al-mubaraza, wakatoka kwenye ile safu yao wakataka mubaraza, na nyinyi huko tuleteeni watu watatu tupigane. فخرج إليهم ثلاثة من شباب الأنصار. أنصار ndio wa kwanza, hata bila kuambiwa watu watatu washajitokeza, vijana wadogo kasimama pale mbele. Hauf wa Muawidh ibn al-Harith wa Abdullah ibn Rawaha, hawa kajitokeza katika Ansar. Faqalu man antum, tizama kibri alichokuwa nacho Makuraish, mwenyinki na nani mkuja hapa. قالوا رهط من الأنصار, katika أنصار. قالوا أكفاء كرام ما لنا بكم حاجة, tuleteni jamaa zetu hapa sisi hatuna haja na nyinyi, ondokeni hapa.
si hatuna haja na nyinyi. Wa inna ma nuridu bani ammina, wale ndugu zetu ndio tunaowataka hapa. Thumma nada munadihim ya Muhammad akhrij ilaina akfa'ana min qaumina, ewe Muhammad tutolee jamaa zetu huko ambao waweza kusimama na sisi. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قم يا عبيدة بن الحارث وقم يا حمزة وقم يا علي سمامين نيوتات نين. فلما قاموا ودنوا منهم قالوا من أنتم نبوفيكا بالي وكجفانيا واتنبوي لكن وهو متنبوى حمزة واتنبوى وات سمانين كناناني قم بيسيسي فلاني. فقالوا أنتم أكفاء كرام ساسا نينين ديو وتويتوا مباوتوا إذا كسماما كبيجانا. فبارز عبيدة وكان سن القوم عتبة بن ربيعة عبيدة أكسمامنا عتبة وبارز حمزة شيبة وبارز علي الوليد كلا موجة أكسمامنا مزاكي. فأما حمزة وعلي فلم يمهلا هو هوكو بكيشا قرنيهما أن قتلاهما هوكو بكيشا حتى مدنفوبي وشاو مليزا. وأما عبيدة فاختلف بينه وبين قرنه ضربتان. أما عبيدة زكبشان فانغزاو نيولي أدوي كلا موجة كم بيجا منزاكي. فأفخن كل واحد منهما صاحبه كلا موجة كم مميزة منزاكي كواني دام زمواجي كفان. ثم كر علي وحمزة على عتبة فقتلاه واحتمل عبيدة علينا حمزة وكمركية ولموجة وكمريزة كشو وكمبيبة عبيدة وكمرجيشة كنصافية وإسلام. وقد قطعت رجله مقواكي لكو تياري وشكاته كان دليا كتوكو ندامو بعد يسيكو اني أو تانو الفريكي كتوكو مانا للي يراها بعد يفيتا فبدر وكاتو إسلام والبقوة رودي كوليكي مدينة. وكانت نهاية هذه المبارزة بداية سيئة بالنسبة إلى المشركين منذ فيتا إيفي إكاواني دليل مبايا كو الشركين. فقدوا ثلاثة من خيرة فرسانهم وقادتهم دفعة واحدة وتواتاتو كتكوالي واتو وبورك بسواو وموكوسا ومرموجا وتو مماليزو. فاستشاطوا غضبا وكروا على المسلمين كرة رجل واحد جماعة وكفاندوا نهسيرا وكفاميا قطمويا قوى إسلام. وأما المسلمون فبعد أن انتصروا استنصروا ربهم استغاثوه وأخلصوا له وتضرعوا إليه تلقوا هجمات المشركين المتوالية وهم مرابطون في مواقعهم واقفون موقف الدفاع وإسلام ومتوليا بعد وموامب الله سبحانه وتعالى كذا وسبير أمر ناني يمتوم صلى الله عليه وسلم والي وشانزا كوجا كيف وتكاو أنزا نوالي وتبجي مشالي نسيكوية شعار يا فيتا نكيلا فيتا في لكونا شعار شعار نمسيمو أنباو وإسلام ولكو وكيو كريري كتك فيتا كما كتك غزوة مؤتة ilikuwa shiar ni amit amit yani uwa usibakishi. Sasa haya maneno ilikuwa kiwatia moyo katika vile vita. Hapa walikuwa wote wakisema ahadun ahad yani tauhid ahadun ahad. Wa amma rasulullah sallallahu alayhi wasallam fakana mundhu rujuihi ba'da ta'dil as-sufuf yunashidu rabbahu ma wa'adahu min an-nasr. Ama mtume sallam kutoka aziweke zile safu sawa sawa aliregia katika hema lake akawa amuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili nusra aliyomwahidi. Allahumma anjiz li ma wa'adtani Allahumma inni anshuduka ahdaka wa wa'adak ya Rabb na kuomba unitimizie kile ulichoniahidi. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ahadi yako ulionipa kutanusuru leo. حتى إذا حمي الوطيس فيتا في الفوانزا كوكاموتو واستدارت راح الحرب بشدة فيتا فيكا في شكوى نكالي في نندليا فيكالي
وبلغت المعركة قمتها vita vimefika juu kabisa katika upeo wake. قال اللهم ان تهلك هذه العصابة اليوم لا تعبد. يا ربي ikiwa wataangamia hao waislamu leo hautaabudiwa tena. Kwish اللهم ان شئت لم تعبد بعد اليوم ابدا. Yani lau kama waislamu watashindwa leo dini ya uislamu waiuao watawamaliza kabisa. وبالغ في الابتهال حتى سقط رداؤه عن منكبيه. نمتوم صلى الله عليه وسلم كاوى يوومبا سانا مبكى رداء ياكي اكانغوكا كتوكا كما بيجا ياكي. فرده عليه الصديق وقال حسبك يا رسول الله الححت على ربك. يا توش يا رسول الله الله اتكجيب مومبياكو يا توش فيلو ليومبا. وأوحى الله إلى ملائكته إن أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب. وأوحى إلى رسوله أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. الله أكان زكترمش ملائكة وين وكو نصور وومين ناكم فخبار متمواكك ونكترمشي ملائكة ألف موج وفوتانا كتك إذي فيتا. Mtume صلى الله عليه وسلم ni kama akapigwa na kusema kama mfano wa kusinzia ghafwa kidogo kisha akasimama. Thumma rafa'a ra'sahu faqala abshir ya Aba Bakr abshir ya Aba Bakr hadha Jibril ala thanayahu an-naqah ay al-ghubar. Huyo Jibril waje mimi namuona yuko juu ya farasi Jibril alayhi salatu wassalam akiwa na vumbi la nyanyuka nyuma yake yuwaja kuingia katika vile vita. Na masahaba hawakuona hawakuwaona wale malaika walikuwa haoni na macho wao waona tu watu kama takavyoeleza lakini hawakuona na macho. Sasa leo wakitokea watu wakituambia kuwa tunaona malaika weupe kadha itakuwa vipi sasa kuamini malaika ni katika ghaibu ikiwa watu wataona na macho? Kuna watu wa ajabu walikuwa na farasi watoka baharini sijui nani balatu si kweli. So masahaba wenyewe katika vita vya Badr kina Abu Bakar na Umar na Ali na wengineo hawakuwaona na macho malaika wao wamepewa bishara hii na Mtume sallallahu alaihi wasallam abshir ya Abu Bakar ataka nasrullah. Pengine mtu anaweza kusema mbona yomzungumzia Abu Bakar tu kwa sababu ndiye wa karibu yake zaidi katika wote na yeye ndiye alikuwa na yeye pale. Abshir ya Aba Bakr nusra hii ishakuja. Jibril namuona juu ya farasi kwenye vumbi yuaja. Thumma kharaja rasulullah sallallahu alaihi wasallam min babi al-arish wa huwa yathibu fi dhira. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akatoka yeye kavaa ile ama dhira pia yuko vitani. Wa yaqulu sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Yawahidi kuwa watashindwa hawa na watakimbia katika hivi vita. Thumma akhadha hafnatan min alhasba akachukua changarawe katika mkono wake. Fastaqbala biha quraishan wa qala shahatil wujuh akatupa zile changarawe. Warama biha fi wujuhi fama min almushrikina ahadun illa asaba aynahu wa mankharaihi wa famahu min tilka alqabda. Hakuna yoyote katika washirikina isipokuwa zile changarawe zilifika zikamuingia kwenye macho yake na pua yake na mdomo wake ikawa wamechanganyikiwa. Hata hivi kwetu hapa sahihi watu wawili wakapigana kisha mmoja kainama chini akaokota mchanga akamrushia mwenzake usoni kuna salama hapo? Yule haoni tena sasa si ngumi atakavyoteremshiwa sasa baada na yeye mchanga kidogo. Vipi hili jambo ambalo ni kwa amri ya Allah subhana wa ta'ala lifike kwa kila macho ya mushrik tena na pua yake na mdomo wake ndani? Na huu ni muujiza wa Mtume sallam wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Wala hakuna yeyote leo akatudanganya eti atasimama mbele ya kifaru kisha achukue mchanga aseme shahatil wujuh kadhab uwezi. Hadha khasum bin nabi sallam muujiza wa mtume sallallahu alaihi wasallam
Huwezi wewe leo ukasimama ukasema ngoja mimi nitafanya shahati lujuu, utakufa bure, hakuna kitu utafanya. Hii ilikuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni muujiza. Usiende leo ukajaribu. Hii ni ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu qala wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ni Allah ndiye aliyefikisha zile changarawe kwa wale watu. Ama binadamu hawezi kufanya hivyo. Na Allah amkumbusha hii neema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hali kama hii, hinaidhin asdara ila jeishihi awamirahu al-akhira bilhajamati al-mudadda. Sasa hapa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akaanza kuamrisha jeshi waanze kuingia kwenye vile vita. Faqala shuddu, sasa piganeni waume kisawa sawa, tandika wao, sasa ndio tuanza vita. Shuddu waharadhahum ala alqital, ikawa yuwahimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vile vita, qailan walladhi nafsu muhammadin biyadi, walladhi nafsu muhammadin biyadi, la yuqatiluhum alyawma rajulun fayuqtalu sabiran muhtasiban muqbilan ghayra mudbir illa adkhalahu Allahu aljanna. Na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, hakuna yeyote atakayesimama na kuwapiga vita hawa watu akauawa akiwa na subra, atarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa ameelekea hakimbi, isipokuwa Allah atamuingiza peponi. Si guarantee hii yatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna lipi la kusubiri? Ushaambiwa wewe ukifa unaenda peponi moja kwa moja, ukifa peponi. Sasa wewe waonaje ni Mtume za sallama ndiye anayesema haya maneno mbele ya masahaba na imani za masahaba ni zile, kutakuwaje pale? Waqala wa huwa yahudhuhum ala alqital qumu ila jannatin arduha as-samawati wal ard, simameni pepo hii upana wake mbingu na ardhi. Wa hina idhin qala al-umair ibn al-hamam, na al-umair huyu alikuwa ni kijana mdogo sana, watu wa tarehe wengine wasema alikuwa na miaka 16 umri wake. Hebu tuangalie vijana wa miaka 16 leo wako wapi? Hata kulipa bili ya moto hajui uenda wapi, uanza wapi, umalizia wapi. Warabbi, yani bado hata dukani pia pengine labda asitumwe, bado mdogo. Lakini tizama kijana wa miaka 16 amwambia nini Mtume sana? Qala bakhin bakhin, akatoa maneno. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma yahmiluka ala qawlika bakhin bakhin, mbona wasema hivyo? Qala la wallahi ya Rasulullah illa rajaa an akuna min ahliha, natarajia mimi kuwa katika hao watu wa peponi leo. Qala fa innaka min ahliha, hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa bishara kuwa wewe ni katika watu wa peponi. Atasimama tena huyo, ashaambiwa kuwa wewe wa peponi moja kwa moja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Fa akhraja tamaratin min qarniha, alikuwa ameweka tende hivi akazitoa. Faja'ala ya'kulu minhunna, kama kusema hizi za mwisho acha nzile kisha watantambua. Akawa yuala zile tende, thumma qala la in ana huyitu hatta akula tamarati hadhi innaha la hayatun tawila, wallahi nikiishi mimi mpaka kumaliza hizi tende basi hayo maisha marefu mno, si pepo hii, niishi mpaka nile hizi tende tu. Farama bima kana ma'ahu min at-tamr thumma qatalahum hatta qutil, akatupa chini zile tende akaanza kupigana katikati ya safu za washirikina mpaka kauawa. Wakadhalika sa'alahu Auf ibn al-Harith, Auf ibn al-Harith faqala ya Rasulullah ma yadhhaku ar-rabb min 'abdihi, Allah subhanahu wa ta'ala hufurahishwa na nini kwa mja wake mpaka akacheka? Qala ghamsuhu yadahu fil aduwi hasiran, aingie katikati ya maadui akiwa hana hata dira, hana chochote, aingie kupigana maadui. Fanazaa dir'an kanat alayhi, yule bwana akaitoa ile ama alikuwa ameivaa akaitoa kaika kando. Faqadhafaha thumma akhadha sayfahu faqatala alqaum hatta qutil, akachukua upanga akaingia kwa watu akapigana mpaka kauawa. وحين أصدر رسول الله صلى الله عليه وسلم الأمر بالهجوم المضاد كان حدة هجمات العدو قد ذهبت وفتر حماسه. نوكتيول متوم صلى الله عليه وسلم كيامبي مصحابة أنزيني ساسا كبيجانا كسوا ساوا
ilikuwa nguvu za washirikina zishaanza kuisha. Na hii ni kama tulivyotaja, hapa ndio utaona hikma ya Mtume wa sallama kubwa, ya kuwa mwanzo waanze watu wa mishale kisha ndio wa upanga. Na hili jambo likazidi kuwatia himma Waislamu, kuwa wale washachoka. Kwa hivyo walivyoanza kupiga kwa nguvu, wale mabwana kule nguvu zao zimekwisha. Faja'alu yuqallibuna as-sufuf wa yaqta'una al-a'naq, wakawa zile safu za washirikina wazigeuza geuza, wakata watu vichwa kisawasawa, waomaliza kabisa washirikina. Wazadahum nashatan wa hiddatan an ra'u rasul Allah sallama yathibu fi ad-dira, na ikawazidisha uchangamfu walivyomuona Mtume za sallama pia yuko na wao katika vile vita, yeye pia amevaa kijeshi yuko ndani. Na hii ikazidi kuwatia himma, na Mtume za sallama yuwapigana ukasema kwa maneno ya wazi wazi, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur, yani hii ni ahadi kuwa leo hawa tuwashinda sisi. Faqatala almuslimuna ashadda alqital, waislamu wakapigana kwa nguvu sana. Wanasarathum almalaika, na malaika pia wakawa nusuru. Fa fi riwayat ibn Sa'd an Ikrima qal kana yawma idhin yanduru ra'su ar-rajul wa la yadri man darabahu, sema nilikuwa nikiona mimi kichwa chaanguka na sijui nani ampiga, maana kimi sioni mtu, naona tu mtu amesimama mara kichwa hana yuanguka chini, na mkono wakatika hatuoni mtu. Ibn Abbas asema bainama rajulun min almuslimina yashaddu fi ithri rajulin min almushrikina amamahu idh sami'a darbatan bisawti fawqahu wa sawtu alfaris yaqulu aqdim hayzum, moja katika masahaba amfukuza mushrik ataka kummaliza, mara asikia sauti kama kitu cha chapa, na nyuma asikia sauti kama mtu yuko juu ya farasi, na farasi wake huyo yumwambia aqdim ya haizum, yani amwita yule farasi wake asonge mbele. Fanadhara ila almushrik amamahu fakharra mustalqiyan, yule mshirikina ghafla akaanguka chini kwenye mgongo wake. Fanadhara ilayhi faidha huwa kad khutima anfuhu, akimtizama amekatwa pua, pua imekatika. Washuqa wajhuhu kadharbati sawt, na uso wake umekatwa kama amechapwa na sauti. Sauti ni kama mfano wa kile kinachotumika kuchapa farasi, mechapwa nacho cha uso. Fakhdharra dhalika ajma, uso ukageuka rangi ya kijani wote, na yeye hakumgusa. Fajaa al-ansari fa hadatha bidhalika rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule ansari akajiambia kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia naona kadha wa kadha. Faqala sadaqta dhalika min madad as-samaa'i ath-thalitha, huyo ni katika malaika wa mbingu ya tatu katika wale walioshuka. وقال أبو داود المازني إني لأتبع رجلا من المشركين لأضربه إذ وقع رأسه قبل أن يصل إليه سيفي, نينو وبانغا نتككم كتا كيشوى مشرك بانغا ليفيك كلا كيشوى كيكوشيني إنشتا نقولي ونناني ملائكة. فعرفت أنه قد قتله غيري, نكجوى هوي أموا ونمونجين. وجاء رجل من الأنصار بالعباس بن عبد المطلب أسيرا, العباس بن عبد المطلب عم النبي صلى الله عليه وسلم aliingia katika vile vita kwa lugha ya leo tunasema kwa pressure ya Abu Jahal, lakini alikuwa hataki kuingia katika vile vita sababu huyu ni mtoto wa ndugu yake ampige vita kazi yake, bali yeye ndiye alikuwa akisimama na Mtume صلى الله عليه وسلم katika bai'at al-aqaba kabla ya kusilimu, mpaka akiwaambia ansar ikiwa mmeshindwa sisi hatujashindwa kumhami Mtume صلى الله عليه وسلم sababu ni ndugu yetu ni mtoto wetu, vipi tena ataingia katika vita mpige vita? Na tutaona huko mbele kwa Mtume صلى الله عليه وسلم aliwaambia masahaba, mkimuona al-Abbas msimuue, achaneni naye, wala yeye hakuja kuwaua nyinyi, amelazimishwa kuingia katika hivi vita. Kwa hivyo mmoja katika vijana wa Ansar akamleta al-Abbas akiwa ni matekwa, antekwa katika wale waliotekwa baada ya vile vita. Faqala al-Abbas inna hadha wallahi ma asarani, si huyu alinishika, yeye ankuja kufuata tu tuseme baada ya mimi kushikwa. Laqad asarani rajulun ajlah min ahsani nnasi wajhan, kuna mtu kipara hivi sura yake nzuri sana ndio alinishika mimi akanivuta huko, huyu akanipokea.
وما أراه في القوم نمي سموني هذا سموني ولا لنشيك. فقال الأنصاري سببك كمشيك متومو كلا لچوناچو متومو صلى الله عليه وسلم ألكوا كيوابا والأنصار كسيما أنا أسرت يا رسول الله ميم من رنم شيكو. فقال أسكت متومو صلى الله عليه وسلم بيوين يمازا فقد أيدك الله بملك كريم الله أنك سيدي يا بيوين أليمشيك ويني هو ملائكة ndio alimshika akamleta kwako. Kwa hivyo mambo yalikuwa kama hivi katika vile vita. Tulisoma kutaja mwanzo kuwa Iblis alikuwa na wao kuanzia mwanzo wa vita kwa sura ya Suraka ibn Malik. Iblis alikuwa yuwaona yeye wale malaika wakiteremka mmoja mmoja. Yeye yuwaona kwa macho. Walamma raa Iblis وكان قد جاء في سورة سراق بن مالك كما ذكرنا ولم يكن فارقهم منذ ذلك الوقت نكوجا كتك سورة سراق نا يكون واو كوانزيا كل وطوكي يكون واو مبكى بدر. فلما رأى ما يفعل الملائكة بالمشركين فر ونكص على عقبيه. هيا با يتشكيشا كدوب من الشيطان يلبونا ملائكة ونفوفانيا ولي وشركينا akageuza huyo akaanza kukimbia, lakini bado yuko katika sura ya nani? Suraka. Kwa hivyo jamaa wamuona kuwa huyu Suraka sikule anatuambia kuna sisi, sasa mbona yuwakimbia? Fatashabatha bihi al-Harith ibn Hisham. Wafikiria mtu yuwakimbia hatari kisha jamaa tokebele mbona bwana yati yuwamzuia hivi, na mtu yuwaona ukunyuma kuna balaa gani? Nafikira tapita na wewe pale ulipo, atapita na wewe akuangushe kisha wewe unawazimu wewe. Hayo yanayotokea huko wewe hamjui nyinyi. Nyinyi mpo tu. Huyu bwana mzuia wa huwa yadhunnuhu Suraka. Fawakaza fi sadri al-Harith fa alqahu. Jamaa kamrukia kwenye kifua kama ni flying kick kama nini, akamwangusha huyo. Yakimbia. Kumbe ni Iblis. Thumma kharaja hariban wa qala lahu al-mushrikun ila aina ya Suraka? Mbona tuwata wenda wapi wewe? Mambo ya nzidi hivi ya nchacha ndio wenda na untuambia niko na nyinyi mpaka mwisho. Alam takun qulta anta jarun lana la tufariquna? Wewe unasema uko na sisi mpaka mwisho hautuachi. Qala inni ara ma la tarawun inni akhafu Allah wallahu shadidul iqab. Kuna mambo mimi nayaona nyinyi hamyaoni. Yani bimana kama mngelikuwa mwajua hapa msingebaki. Hamshindi hata mkafanya nini hapa. Malaika 1000. Si wao kwa 1000. Na huku jeshi la Mtume sala 300 na kisha wateremshwe malaika 1000 na ni malaika ya jamaa. Yani wapigana na watu huwaoni. Na wao wakikupiga kichwa chaanguka. Si ati kwa kuwa huwaoni lile panga lao alifanyi kazi. Ah. Yani akirusha hivi huangusha kichwa. Sasa na wewe mwana mwenzako kuangushwa kichwa kutabaki? Kuna kubaki. Huyu bwana akakimbia thumma farra hatta alqa nafsahu fil bahr. Hakutosheka kukimbia tu Iblis mpaka baharini. Sijui iko wapi bahari kilomita ngapi, lakini alifika huko kisha akaruka chomo ndani ya bahari. Huyo sema hata huko nchikavu sikutaki tena. Sijui nikafuatwa pia. Hakubaki. Kwa hivyo ikawa ni kushindwa. Kushindwa ndo kukawa kumewavamia washirikina. Ikawa Waislamu wazidi kusonga mbele, sahaba wazidi kusonga mbele kwa washirikina. Hamalat anifa, kila wale wakiwa warudi nyuma ndio wakazidi wao kupiga na kuwaua wale washirikina. Na tutakuja zungumzia inshallah taala huko mbele kwa sahaba. Sa'ad ibn Mu'adh al-Ansari alikuwa yeye yuko katika hema la Mtume صلى الله عليه وسلم yuwalinda. Hivi vita vyote vivendelea wao wamlinda Mtume صلى الله عليه وسلم. Hata Mtume صلى الله عليه وسلم kurudi pale wako na yeye. Kila endako wako na yeye. Ikawa iwaona vile vituko vinavyofanyika pale. Mwisho wakawa washirikina wakimbia. Waislamu wakawa wawashika. Mateko wale washikwa. Na ngawira kuchukuliwa na wale wakimbia wengine. Sa'ad ibn Mu'adh ile jambo halikumfurahisha. Akawa yuonyesha kwenye uso wake kama ana hasira.
Mtume صلى الله عليه وسلم tutakuja kuzungumzia hiyo inshallah bitafsil, kuwa alimwambia naona kama hauna furaha kwa kile wanachokifanya ndugu zetu. Akasema naam, hivi vita vya kwanza tupigana nao hao walikuwa tu wachinje wote, tusibakishe hata mmoja mpaka siku nyingine wafikirie mara mbili kuja kutusumbua. Si wakutekwa tekwa hawa, hao wakumalizwa kabisa. Na tutaona kuwa fikra kama hii pia alikuwa nayo nani? Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu warḍa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaiunga mkono. Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardh. Kwa hivyo mwanzo walikuwa wafanywe hivyo ili iwe ni funzo, fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Ili wakumbuke siku nyingine vile tulivyofanywa tusijaribu. So iwe funzo kwa wengine. Ni vita vile pale ni vitani. Kini mtu asikwambie eti jirani yako kafiri, nenda kabebe sururu kisha mbunge nayo. Hapa tuzungumzia vitani. Katika harbu. Harbu ni masala mengine. Ama usema hapa ati njiani hivyo mwana kafiri, ngoja ni mchinje. La. Mau hakadha. Si hivyo. Hapa tuzungumzia sehemu ambayo ni ya vitani. Na vita walioanza nani? Ni wao ndio walioanza. Wahum badaukum awwala marra. Wao ndio walioanza uchokozi kwa Mtume sallam na masahaba. Na ni mangapi waliofanyia Mtume sallam na masahaba walivyokuwa Makka? Wangapi waliuawa katika sahaba? Ammar ibn Yasir alimuona baba yake na mama yake kwa macho wakiuawa. Kwa hivyo ikiwa ni uadui walioanza ni wao, kwa hivyo walikuwa wastahiki katika hali kama ile hivi walivyofanya. Almuhim, vita vikaishia kuwa Makureish wakaanza mmoja mmoja, wale waliobakia hai kukimbia mmoja mmoja, geuka ukimbia. Lakini kuna jamaa mmoja hapa sijamtaja, Abu Jahal. Huyu tutazungumza naye kesho inshallah. Abu Jahal kesho tutamweleza, maana yeye ana kisa chake kando katika vile vita na ujinga aliokuwa nao. Yeye ana yake kando na watu wa tarehe huzungumzia kisa chake na namna Abu Jahal alivyouawa. Biidhnillah ta'ala, katika darsa ya kesho idha ahyana Allah subhanahu wa ta'ala, tajaribu kuzungumzia kifo cha Abu Jahal na namna alivyouawa, kisha tusonge mbele kutaja shajaa waliokuwa nao masahaba na namna walivyosimama wale mashujaa katika hivi vita, na matukio ya ajabu ajabu ambayo yametokea katika vita vya Badr tutakuja kuyazungumzia insha Allah Taala katika halqa ya kesho. Naktafi bihadha alqadar. Wallahu ta'ala a'lam. Nas'alullah an yanfa'ana bima 'allamana wa yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ayn. Wa sallallahu sallam 'ala nabiyyina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.